Swala hili na ndilo ambalo linatupambia sehemu yetu ya Elewa Sheria, ambapo wewe binafsi tunakuuliza unaridhika. Tunajua kuna wasiwasi ambao Kenya imekuwa nao kuhusiana na uamuzi huo, walizungumza Ijumaa pia na kujitenga na uamuzi huo, na ndipo leo tuko na wataalamu hapa studioni kutufafanulia haswa nini ambacho kimejiri. Mwalimu wetu Omari sasa hivi yuko tayari. Mwalimu, kutoka upande wako, unaridhika na yale ambayo yamejikita katika uamuzi ambao umetolewa hii leo na mahakama ya ICJ? Kwangu mimi, umeona leo mpaka nimevaa sare za kazi kama wakili kuja kwenye studio, sijaridhika kabisa kwa sababu zifuatazo. Subeda, mwaka 2009 Kenya iliingiana na makubaliano na Somali ya kwamba ndio kuna tatizo, lakini tatizo hili la mipaka litatatuliwa kwa njia ya majadiliano. Hiyo ni kama contract clause, unapoweka arbitration clause ya kwamba mkikosana na KTN hautaenda kotini, mutarudi kwa arbitrator kuzungumza na kujadili yale mambo. ICJ ilipuzilia yale makubaliano na kusema kwamba huo ni upuzi wenu mlikuwa mnafanya na Somalia, sababu wale waliokuwa viongozi kule Somalia wakati ule walikuwa ni vibaraka ama vikaragosi vya Kenya. Je, iwapo kuna makubaliano, mbona ile koti iweze kutupilia mbali? Pili, uamuzi huu una maana yoyote? Mimi naambia Wakenya, ule uamuzi hauna maana yoyote, sababu utakuhesabia maamuzi kama hayo zaidi ya 10 yaliyopitishwa na mahakama hiyo, mpaka wa leo hayatekelezwa, kwa sababu yale maamuzi yanahusiana ile inchi kubwa kubwa kama Marekani, UK, France, kule Nigeria, kule Cameroon, kule Brazil, kule Nicaragua, kule China, kwa hivyo kule Russia. Ndio nimekuambia kwamba ule ni uamuzi uwezi kutisha wa Kenya kwa njia zozote zile, kwa sababu ule uamuzi kama maamuzi mengine yametoka pale hayajawahi kutekelezwa, kwa sababu ile koti haina jurisdiction ya kufanya maamuzi ilivyofanya. Kwa hivyo mimi kwangu, tutachambua yale maamuzi kabla rais hajazungumzia moja kwa moja, nikikuelezea kwamba ule uamuzi uende ukaleta fujo katika mataifa ya Kiafrika, kwa sababu sasa tutasema sisi tutataka Tanzania isonge chini, Mozambique isonge chini, Zimbabwe isonge chini, South Africa sijui watasonga kwenda wapi. Kwa hivyo ni uamuzi katika ile koti zozote ulimwengu, unaambiwa it is a judgment that cannot be enforced, yani ni zile order ambazo haziwezi kutekelezeka. Kwa hivyo ni order zilizomo kwenye karatasi, lazini hazina meno za kuuma. Hebu turudi hapa kwa wakili mwenzako Njagi, ambaye ni msomi wa masuala ya diplomasia, kwa sababu wengi walikuwa wanasema utata kati ya Kenya na Somalia haukuhitaji kuelekezwa katika mahakama ya kimataifa ya ICJ. Ni swala ambalo lingesuluhishwa kupitia diplomasia, ni swala ambalo labda lingesuluhishwa kupitia Jumuiya ya Afrika AU, au lingesuluhishwa kupitia mazungumzo kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini haswa nini ambacho kilisababisha Somalia kuelekeza kesi hiyo katika mahakama ya ICJ? Na hii mahakama ya ICJ, jinsi ambavyo wakili amesema kwamba haina mamlaka kusikiliza kesi kama hizi, ni mahakama ina gani, na mbona Somalia ikachagua kuelekeza kesi katika mahakama hiyo? Asante Zubeda. Kwa upande mmoja nakubaliana na mwenzangu, lakini kwa upande mwingine niko na maoni tofauti. Ni vizuri tuelewe kwamba ICJ ni mahakama ambayo imeundwa katika kitengo cha Umoja wa Mataifa ya UN, na ni mahakama ambayo iko na jukumu la kusikiza malalamishi yote anayoletwa pale, sio ni mtu binafsi, ila inafaa iwe ni country ama inchi. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba Somalia pia iko na haki ya kupeleka kesi kama inashurutiwa, na kama iko na
mambo ingetaka yatatuliwe pale. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hivyo, msikilizaji ajue ya kwamba koti yenyewe iko na mamlaka ya kusikiza jambo ambalo lingeletwa kwa hilo koti kusikizwa na nchi yoyote ambayo ni mshiriki wa Umoja wa Mataifa. Lakini pia kuna njia mbadala za kusikiza malalamishi ambayo yanakuja katika nchi na ambayo yanakuja katika majirani kwa sababu ya kudumisha ujirani mwema. Ya kwanza kuna mambo kama ya negotiation, yani zile nchi mbili zinaweza kaa zenyewe. Kwa mfano waziri wa masuala ya mambo ya nje wa Kenya na mwenzake wa Somali wakae chini na wazungumze. Njia ya pili kuna ile inaitwa mediation, wanaweza pia tafuta inchi nyingine ama mtu binafsi ama kitengo cha watu kusaidia zile nchi mbili kujaribu kusikiza yale malalamishi. Ya mwisho ni ile arbitration, manake mediation nyinyi wawili nyinyi mtakuja na suluhu, lakini yule mediator anasaidia zile nchi mbili kuzungumza na kuja na suluhu. Ya mwisho ni arbitration ambayo ule arbitrator anakaa kama ule anaitwa private judge ambaye anasikiza na anaandika maamuzi yake. Lakini vizuri pia tuelewe wakati negotiation, mediation, arbitration zimekosa kupata suluhu lolote na njia zote zimefika mwisho, nchi yote iko na haki ya kupeleka kesi katika ICJ wakati ambapo inaona aidha malalamishi yake hajafuatiliwa ama nchi ambayo wanajaribu kufanya yale mazungumzo mbadala katika zile njia zimeletwa katika ile ICJ na njia za kusaidia hazifanyiki. Kwa hivyo kwa upande wangu naona ya kwamba hili kesi ni vizuri msikilizaji na mtu yote ambaye anaona hii kesi ya Kenya Somalia basi Kenya aone katika mambo yote yalivyo na ni kwa nini Somalia ilienda kotini mwaka 2014. Naam. Na mtazamaji wewe binafsi unaridhika na uamuzi ambao umetolewa? Wataalamu ambao tuko nao studioni watatuelekeza katika maamuzi haya yote. Tunajua Kenya imekuwa na wasiwasi, pingamizi dhidi ya kuhusiana na jinsi kesi hii imeendeshwa. Je, uamuzi ulivyotolewa sasa utaheshimiwa na taifa la Kenya ambalo lilionekana kwamba halikuridhika? Wewe binafsi umeridhika na uamuzi ambao umetolewa? Tulivyokueleza, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia taifa kuhusiana na swala hili, atatuelekeza kama taifa kuhusu uamuzi huu na hatua ambazo zitapigwa na taifa kuambatana uamuzi ambao umetolewa na majaji 15 wa mahakama ya ICJ. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.